Mpendwa msikilizaji, karibu sana katika kipindi hiki cha Kesha la Asubuhi, ikiwa leo ni tarehe 7 mwezi wa kwanza mwaka 2023, siku ya 7. Jina langu naitwa Mwalimu Maro, nikukaribisha katika somo ambalo nasema mwanzilishi wa uhai wetu. Tuombe. Baba mwema na mtakatifu, asante sana kwa ajili ya nafasi nyingine ambayo umeweza kutupatia sisi watoto wako kuiona siku njema hii, ikiwa ni siku ya 7 katika mwezi wa kwanza wa mwaka 2023. Hakika hatuna cha kuweza kukurudishia isipokuwa pokea shukrani za moyo wetu, na endelea kutufundisha yale ambayo unajua tunahitaji kuweza kuyafahamu ili tuweze kwenda nayo katika mwaka mzima huu, katika jina la Yesu. Amina. Maombi ni muhimu katika maisha. Ukiomba Mungu utakacho wewe, bila shaka atakupa. Bali uwe na imani kamilifu unapoomba, maana yeye ni Mungu muweza yote, atakujibu. Matendo 17 mstari wa 28, maandiko yanasema, kwa maana ndani yake yeye tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu. Katika kulima udongo, katika kuirekebisha na kuitisha nchi, daima yanaweza kuwapo masomo ya kujifunza. Hakuna mtu atakayefikiria kukaa katika kipande cha ardhi isiyotengenezwa akitarajia itoe mavuno mara moja. Ari, bidii na kazi ya kuvumilia vinapaswa kuwekwa katika kutengeneza udongo katika maandalizi ya kupanda mbegu. Ndiyo ilivyo katika kazi ya kiroho kwenye moyo wa mwanadamu. Wale ambao watanufaika na ulimaji wa ardhi ni lazima wasonge mbele wakiwa na neno la Mungu mioyoni mwao. Hapo ndipo watakapopata ardhi ya moyo iliyolimwa na kuachwa bila kupandwa mbegu, ikiwa imelimwa na mvuto wa Roho Mtakatifu wenye kulainisha na kutisha. Isipokuwa kazi ngumu imefanywa kwenye udongo, hautatoa mavuno. Vivyo hivyo kwa udongo wa moyo, Roho wa Mungu lazima afanye kazi juu yake kusafisha na kurekebisha kabla ya kuweza kuzaa matunda kwa utukufu wa Mungu. Udongo hautakuwa manufaa ikiwa utafanyiwa kazi kwa mihemko ya ghafla. Unahitaji umakini wa hali ya juu kila siku. Unapaswa kulimwa mara nyingi na kwa kina, kwa lengo la kuyang'oa magugu ambayo huchukua lishe kutoka kwa mbegu nzuri iliyopandwa. Hivyo ndivyo wale wanaolima na kupanda hujiandaa kwa mavuno. Hakuna hata mmoja anayepaswa kusimama shambani katikati ya hali ya kusikitisha ya kuvunjika kwa matumaini yao. Baraka ya Bwana itakaa juu ya wale ambao kwa jinsi hiyo hufanya kazi katika ardhi, wakijifunza masomo ya kiroho kutoka katika asili. Katika kulima udongo, mfanyakazi hajui ni hazina gani zitakazofunguka mbele yake. Ingawa hastahili kudharau maagizo ambayo anaweza kusanya kutoka kwa watu ambao wamekuwa na uzoefu na kutoka kwa habari ambayo watu wenye akili wanaweza kutoa, anapaswa kujifunza. Kilimo cha udongo kitathibitika kuwa elimu kwa Roho. Yeye ambaye husababisha mbegu kuchipuka, ambaye huitunza mchana na usiku, ambaye huipa nguvu ya kukua, ndiye mwanzilishi wa uhai wetu, mfalme wa mbinguni, naye bado anaweka utunzaji na shauku kubwa zaidi kwa ajili ya watoto wake. Wakati ambapo mpanzi wa kibinadamu anapanda mbegu ili kuendeleza maisha yetu ya kidunia, mpanzi wa kiungu atapanda katika roho mbegu ambayo itazaa matunda kwa ajili ya uzima wa milele. Tafakari zaidi. Je, udongo wa moyo wangu uko tayari kwa ajili ya mbegu ambayo mpanzi wa kiungu anataka kuipanda ndani yangu leo? Mungu akubariki sana mpendwa msikilizaji, na niwashukuru wale wote ambao walijibu swali letu la jana loko nasema katika kitabu cha majaliwa ya Mungu, ni kitu gani ambacho kila mmoja amepewa chenye kila taarifa ya historia yake. Jibu lilikuwa ni ukurasa, na jibu ilikuwa inapatikana katika aya ya 3 ya somo la jana. Ndugu Julius Jacobo Gailanga kutoka pale Chipogoro, Dodoma, Mungu akubariki Julius. Lois Mvanga toka Malampaka, Simiyu, Mungu akubariki pia dada Lois. Josefina F. Mwita, mshiriki wa Dodoma Kati akiwa kwenye matibabu kule nchini India, Mungu akubariki. Ruthi Mchovu kutoka Songea, nawe pia ubarikiwe. Willy Broad Zenith kutoka Iringa, kanisa la Ifunda Kibaoni.
Richard Mbisi kutoka Dodoma Kati ya CDA, Salumu Kashinje kutoka Mbeya, Havili Mpoma Biva kutoka Malamba Mawili pale Dar es Salaam, Mungu akubariki. Mwalimu Maketa Thomas toka Morogoro, nawe pia ubarikiwe. Nashiri Habil Malamba Mawili Dar es Salaam, ubarikiwe. Watu wa Malamba Mawili, Mungu awabariki sana, mnajitahidi. Haili Habili ambaye naye anatoka pale Malamba Mawili, na huyu ni mwanafunzi wa darasa la 6 sisi wapo nyumbani. Na wewe ubarikiwe. Ubarikiwe Haili, na ukienda darasani ukawe kichwa usiwe mkia. Yona Mgowole toka Njombe Makambako, Mungu akubariki. Na wa mwisho kwa leo ni Habiba Mpimbwe kutoka Katavi. Asanteni sana wale wote ambao mmeweza kujibu swali hilo. Swali letu la leo, ni kitu gani kinachokaa katika wale ambao hufanya kazi katika ardhi wakijifunza masomo ya kiroho kutoka katika asili? Ni kitu gani ambacho hukaa juu ya wale ambao hufanya kazi katika ardhi wakijifunza masomo ya kiroho kutoka katika asili? Mungu akubariki, na unaweza kutuma jibu lako kwenda kwenye namba 0767526534. Mimi naitwa Mwalimu Marwa, na uwe na ibada njema. Tafakari Mungu alivyoumba dunia hii, wanyama, mimea, samaki na mwanadamu kwa sura yake, viumbe vinavyonizunguka vyaonyesha ukuu wake. Maisha yangu yote ninayo
nitarudisha sifa kwako siku zote.